Story kubwa inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na wanafunzi wa vyuo wamekuwa na tabia kama ambazo hazipendezi. Wazazi wanagaramika sana, wanapambana, wanatafuta fedha kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba wanatengeneza future ya watoto zao. Lakini watoto wanapokuwa mavyuoni, kumbe kuna tabia ambazo zinaendelea Seko. Sure. Kwa sababu asilimia nyingi sana za wanafunzi wa chuo wanataka kuishi maisha ya juu sana tofauti na maisha yao ya nyumbani. Kama changamoto nyingi sana zinakuwa zinawakuta wao. Tumeona kuna clip ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha mabinti kama watatu hivi lakini wakiwa wawili wanamshambulia mwenzao mmoja kwa maana kwamba kama kuna kuingiliana fulani kwenye mapenzi lakini pia inasemekana kati ya hao kwamba ni mwanamke pia wa Mwijaku, inasemekana hivyo. Maana yake kama wale wote wanamgombania huyo Mwijaku sasa. Mmoja ambaye anamshambulia mwenzake. Umeiona hiyo Kaka, nimeiona na pia imeniumiza sana kwa sababu kitendo cha yule dada ule mwanafunzi wa chuo kumshambulia mwenzake kwa mwanaume wa mtu. Unajua wewe labda unaweza kufanya kile kitu watu wasikushangae kwa mwanaume wako, labda umetoka naye mbali, umepambana naye, umekuja umefight maisha, afu kuna kidada tu kinadileta kama vile unaweza ukakiadhibu namna ile. Lakini unamwadhibu mwenzako namna ile, unamsulubu namna ile, unamfanya vitu vibaya namna ile, afu kwa mwanaume wa mtu ambaye hata kukufikiria, anafikiria familia yake. Kwa dada kile kitendo alichokifanya sio kizuri kabisa. Nimeona mpaka amevuliwa nguo nadhani. Sio kuvuliwa nguo, tukamkata nywele, yani kamfanya vitu vingi ambavyo havistahili kama yeye kufanya, kwa sababu labda vitu kama vile angefanya mwanamke wake Mwijaku. Anafanya yeye nani kwa Mwijaku? Awala tu labda mchepuko tu unamfanyia mwenzako, kwa sababu wote watafutaji, wote wenyewe mnapambania tonge. Kwa sababu ina maana yule dada alimfuata Mwijaku kwa hali ya maisha. Unajua wanafunzi wa chuo na maisha magumu sana kaka. Yani wanaishi maisha ambayo sio yao. Kwa hiyo wanajitahidi kuendana na kila hali ili afanane tu na wenzake, afanane na maisha fulani ambayo watu wanaishi ya kufeki. Kwa anachokifanya labda dada alipenda, yule dada mwingine labda kama Mwijaku alimpangia kinyumba hivi au alimpangia upande. Kwa labda lakini si hivyo tunahisi. Kwa labda alinunuliwa iPhone kwa mfano. Sasa naye anatamani kwamba kumbe uko na Mwijaku bwana, miezi 6 analipia pango. Na mimi nijiweke. Kwa hiyo yule dada asingefanya kitu kama kile. Yangemwambia tu mwenzangu bwana, kumbe wote tunashare yule mtu. Tumtandike tu ili mambo yetu tumpige pesa. Pige pesa kwa sababu yule ana mwanamke wake bro, na wametoka mbali. Haiwezekani eti amwache mke wake kwa nyinyi vimchepuko tu ambavyo vina mbele wala nyuma, kwa sababu vile vidada vyote ukiviangalia hivi havishtui, yani havishtui chochote. Sema tunajua tuna sisi wanaume tumejawa na tamaa. Yani tumejawa na tamaa fulani, si kila mwanamke basi sawa. Hapo lakini kwenye comment watu wakawa wameenda mbali sana kwamba wakimtathmini yule dada ambaye anampiga mwenzake mwembamba fulani hivi ana nyama. Yani wakitazama sasa na yule anayepigwa, maana kidogo hata anayepigwa ana good looking kidogo. Kwa hiyo kwa Mwijaku imekuwa usta wake, maana yake hautumii vizuri, ingawa ni vibaya kuchepuka au kumchiti mke wako, lakini wanasema kwamba unapoamua kula nyama basi hakikisha hiyo nyama unayoila ya pembeni iwe imenyoka. Kwa hiyo ni Mwijaku kwamba ameshindwa kutumia vizuri usta wake au ikoje? Mimi siwezi kumlaumu Mwijaku. Unajua wanawake wana kitu kimoja, hususan wanawake wetu hapa Kibongo. Wanapenda maisha fulani kama nilivyokuambia before. Maisha ya star, maisha kwamba mimi natoka na fulani, maisha mimi bwanangu fulani. Si unanielewa? Hawaangaliagi yule mtu labda ana mahusiano yake, hiyo hawajuagi. Kwa mimi siwezi kumlaumu Mwijaku. Inawezekana Mwijaku aliapproachiwa na kile kidada kwa shida zake, na sisi wanaume si unajua na mtoto wa kike bro akikuface mimi naye uko lazi hata kutumia video za ngono, kutumia mwili wake, kutumiani ya kushawishi kwa kila sababu. Kwa mimi siwezi kumlaumu Mwijaku, na mwanaume lijali, mwanaume lili mzee achaguagi pakula kaka. Yani lakini kaka unachagua pia kutokana na jina lako ambalo unalo bwana. Sasa wanaongoza kupiga vibudu ni hao mastaa, kwa sababu mastaa sini kueleze kitu gani. Yani wanaochagua kwamba mimi nitoke na fulani ni mastaa wachache sana kibongo shansoma. Lakini hao wala vibudu kwamba hii twenzetu hao mastaa wanaojua. Yani kuna watu wanatoka nao
wewe mwenyewe ukiambao utoke naye unacheka, unajua. Okay. Ushansoma. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu Mwijaku kwa sababu wanafunzi wa chuo au wanawake, siku hizi wanawake wameendekeza tamaa, shida, na wanaamini 90% mapenzi ndo kila kitu yani. Yani mapenzi ndo mwokozi wao mkubwa yani, kwamba mimi nikidate tu na ule mashida zangu, matatizo yangu yatapotea, yataisha. Si unanielewa? Na maana nafikia stage mpaka vile wanashikiana visu kutaka kuuana kabisa. Kwa sababu yani mimi sidhani pale kama kuna mapenzi. Pale ni shida, njaa, tamaa ya maisha, kutatuliana matatizo. Ngoja ni kitu kwanza wewe. Yani pale hamna mapenzi. Mimi sidhani kama yule dada anampenda Mwijaku, na sidhani hata yule dada mwingine naye anayepigwa ana mapenzi na Mwijaku. Shida kaka, tamaa, njaa. Ila anayepigwa ni pisi fulani. Kwa kawaida hawezi kuifikia pisi yake Mwijaku, ndio maana nakwambia hivyo. Kwa sababu pale ukiwalinganisha wote wale, yule mdada anayepigwa, yule anempiga mwenzake, wala wanaoshika simu, hakuna hata mdada ambaye anaweza kumfikia mwanamke wa Mwijaku. Okay. Hii imekaaje sasa? Tukirudi kwenye familia, maana yake mwanamke amemwamini sana mwanaume wake ambaye ni Mwijaku. Wametoka mbali kimaisha, wamepambana usiku na mchana, mvua jua, kuhakikisha kwamba wanatengeneza furaha ya familia yao. Lakini leo hii mwanamke anapoona kumbe mumewe si muaminifu, mpaka inavuja kwenye mitandao ya kijamii, fedheha inakuwa kubwa. Unahisi hali ikoje kwa mwanamke wa Mwijaku? Mwanamke wa Mwijaku lazima ajisikie vibaya sana kama anampenda mume wake. Unajua anaweza akapretend tu furaha. Hakunaga kitu kama kile mtu akaenjoy kwamba fresh tu unyama kunaga. Kama unampenda kweli mtu itakuuma na atashusha imani kwa mume wake. Yani in short Mwijaku lile tukio limemtengenezea CV mbaya sana kwa kupoteza vitu vingi. Anaweza kupoteza hata ubalozi wa sehemu fulani. Watu wakishakuona tu na matukio ya kijinga kama yale, unaweza kupoteza hata marafiki wenye akili timamu, kwamba huyu atatutia aibu, jamii yetu itaonekana kama yeye. Kwa hiyo alichokifanya Mwijaku kwa wale vile vitoto, kajishushia sana heshima kwa jamii na mke wake, na imani kashusha imani kubwa sana. Unajua hakuna kitu kibaya katika mahusiano au kama mahusiano tena ya ndoa, kama mtu akakushusha imani, yani kwamba kumbe una muamini ambaye nimepambana naye kuanzia chini mpaka hapa, kumbe tabia zake ndo ziko hivi. Anaweza akakuvumilia kwa sababu mmeshavuna vitu vingi, mmeshapambana sehemu nyingi, akaona tu litapita. Lakini imani tena ya kuwa na yeye kwamba mume wangu yuko pamoja na mimi na hawezi kufanya jambo lingine lolote zaidi yangu mimi, inampotea yule binti au yule mdada, itampotea kabisa. Okay. Kwa maana yake Mwijaku yupo katika sehemu mbaya sana kwa sababu na mpaka muda huu hatujui kwanza imekuaje. Na maana kuna niliona yule dada ambaye amempiga aliitwa si polisi, akaandika ujumbe mkubwa, bwana mimi siwezi kwenda jela, itabidi tu kama vipi nipoteze maisha. Kwa kama yule dada anaweza, na sio yule dada, wale madada aliyofanya tukio, mmoja akajizuru akachukua hatua mbaya, ujue moja kwa moja Mwijaku itamuhusu kwa 100%, kwa sababu jina lake ndo limetajwa sana mle, kwamba mwanamke wa Mwijaku, si unanielewa? Kwa hiyo itamuhusu 100% kujibu shtaka hili. Yeye mwenyewe hajazungumza chochote mpaka sasa. Hajafanya chochote. Utazungumza nini? Kwa hiyo maana yake anachosubiria unahisi ni kitu gani? Uwezi kwenye jambo la aibu. Jambo la aibu. Yani muda huu hata Mwijaku akiwa ana post yuko na mke wake ana pretend furaha. Unajua una pretend tu labda umuenjoy hivi mwanamke asijisikie hivi. Na usikute muda huu sidhani kama Mwijaku ana maelewano na mke wake, ila wabongo walivyo Mwijaku anaweza kuchukua hata clip ambayo ilipitaga kaiposti sasa hivi ili kuonesha bongo hakuna chochote kinachoendelea. Mimi ndo najua maisha ya mastaa naishigi hivi. Mastaa wakigombanaga ili watu wasijue kama wamegombana, yuko lazi achukue clip aloshutingi hata mwaka uliopita au miezi iliyopita kabla tukio akaiposti. Unaelewa? Akaposti kuonesha furaha kwamba wako kwenye furaha, kumbe hapo kwenye vita. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwanamke yoyote mwenye mapenzi ya kweli akafurahia jambo alofanya. Nyumbani moto unawaka, lazima wake kaka. Uwezo ukaenjoy kitu kama kile kaka. Uwezo ukaenjoy. Bila shaka utakuwa umeliona tukio ambalo linaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwahusisha baadhi ya mabinti, inasemekana ni wanafunzi wa chuo fulani hivi, wakigombana, lakini mtu ambaye wanamgombania ni DC Mwijaku wa Instagram, huyo hapo. Je, una maoni gani juu ya ugomvi huo, mwisho wa siku mpaka kudhalilishwa kwa binti mmoja kati ya mabinti hao? Tuandikie komenti yako hapo kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri TV. Bwana, how we do.